Mtazamaji, kama alivyoarifu kwamba leo tuko nao gifted queens, yes, ambao mmependa sana kuona katika mtandao wa TikTok. Yeah, mimi ni mfuasi mkubwa. Na hata mimi pia ni mfuasi wa DJ. Karibu sana. Shukuru. Najua mmependeza na mmependeza kabisa. Lakini labda tuanze na gifted queens kwa hivi sasa. Mwelekezo wangu anavyonieleza ni kwamba mmekuja leo, mmesema mmependeza, mnachachisha. Karibuni sana, mchachishe kidogo, sema na Citizen. Ikiwa ni saa 6:23. Labda kwa haraka haraka tu, labda mweze kutueleza kikundi chenyu mlianza vipi. Sijui nani kwamba ataweza kuzungumza nasi. Okay, tulipatana. Jina kwanza. Oh, jina langu ni Velma. Yes, Velma, karibu sana. Asante. Useme jina zao ama niendelee tu? DJ Diva. DJ. Diva. Miss Nji here. Okay. Yeah. Au tulipatana sarakasi. Unajua sarakasi? Sarakasi dancer. Eh, sarakasi tulipatana 2012. Hivyo. Yeah. So tulipatana sarakasi 2012. Ndio. Tukakuwa trainees pamoja, tukadance, tukatrainiwa miezi tatu pamoja. Hapo ndio penye mtu anaangalia kama amesonga maji songa. Eh, afu tulasonga. Kuna yeye alitoka mko mbeleni wakaacha, waka give up, but sisi tukashikilia, tukakaa strong. Kiswahili na mix na kizungu sijali. No worries, hata wataelewa. Na kwa wengine wanauliza, je, Kenya mnafanya inalipa? Inalipa. Is it pay? Tumefanya hizo miaka zote. Mmeona venye mmevuta rasmi sana. Mimi nasema inalipa, lakini si vile inafaa kulipa. Si consistent. Si like kila mwezi. Mm-hmm. But kazi iko, sisi kazi mingi tumepata nje ya Kenya, si Kenya sana. Mm-hmm. Yenye imetujenga. Yeah. Ukisema kwamba si Kenya imewajenga, si ati Kenya. Kazi mingi, mingi. Kazi mingi tunafanya nje ya Kenya pia. So, sana sana dancers wengi wanapata contracts, wanaenda China, wanaenda wapi kudance tu for some time kama contract, wanarudi, tena unasota, tena unatafuta kazi nyingine, unaenda juu. Ukikaa hapa utahustle na watu wakuoni kama we ni wa maana sana, ama ukipatia kazi wanakukotia pesa ile yenye unafeel kani madharau. So Kenya mnaniambia kwamba nyinyi mfanye hii kama like full time job? Ni full time. Yeah. Lakini mnavumilia tu ampate kile ambacho mnatarajia. Itajipa. Na upande wa TikTok, mko wakubwa sana upande wa TikTok, by the way. Kuna kitu chochote mnapata through TikTok? So far bado, si ndio? Sasa maybe gift tu, lakini bado hazijafika pesa yenye mtu anaweza withdraw. But watu wakituma gifts zina convert into something. Yeah. But pia hiyo watu kutujua, sasa tunaendelea kuigrow na sababu tuna work hard on it. Mm-hmm. Maybe itafika mahali mtu ataona au anaweza fanya kitu na hii TikTok yao atupatie kazi. Mm-hmm. Yeah, so ni njia tu ya kutafuta kazi. Naam. Na familia wanasema nini? Je, wanaona kwamba labda mpoteza muda? Mimi familia yangu hiyo ndivyo. Mm-hmm. Ilikuwa very supportive from the word go. Lakini kwetu tuko tu hivyo, tuko vierere. So, I think ndio sababu. Na familia anasemaje? Okay, tukianza ilikuwa hivyo, but saizi hapana. Mm-hmm. Juu mtu anaweza kujimaintain uko sawa. Mm-hmm. But bado hatujafika hapo. Okay. Hata kwetu bado. Mm-hmm. Yeah, support iko. Mm-hmm. Yeah. Iko. But ujio wa social media, meona kwamba kidogo watu wameanza kutokeza. Kidogo mnatupiga kumbo mainstream media, social media kidogo ina take over. Mnaona kwamba itawasaidia kwa njia moja au nyingine? Itasaidia. Yeah, hata kukaa kwa ngoma zetu sahii kupromote ni rahisi kidogo juu ya social media. Hata kama sijapata interview kwa TV ama kwa radio, najua nikiweka pale TikTok ama nikiweka Instagram, kuna watu wale wataenda kuiona hata bila like interviews mingi za TV ama za radio. So inasaidia hata tu kujimarket, kujieka tu hapo nje. Na watu wengi wanawajua mkicheza densi ama ngoma za watu wengine. Yeah. Lakini tumeona hapa mmetuchachisha, tukachachika na DJ. Mbali na kuchachisha, kuna nyimbo nyingine ambayo mmeweza kuitoa? Ndio, yes. Tuna ngoma tano. Mmejiandikia wenyewe? Ndio, lakini kuna ya mwisho tumeandikiwa. Tumeandikiwa na Ntwa Jerry, Jerry Ogalo. Tunaweza pata kidogo moja kabla niende kwa DJ. Sawa, sawa. Tunapata hiyo best.